Sasa hivi kuna hali ya taharuki. Taharuki ni kwa sababu mnajua vile uchaguzi ulienda. Na badala ya walioko hawa bwana bottom up speaker, mwambie ndugu yangu William Ruto, inchi ashike pamoja. Asiwe kwamba anataka hata ku rig elections ya 2027 kabla ya kufika huko. Naona hii kazi ya makamishna hii inaweza kuleta shida. Lakini tufanye vile tufanye one time IPPG. Hey, watu wasiwe wakati huu wa Kenya wana shida ya njaa. Si ni kweli? Mvua ndio hii, padres, papasta wako hapa, ombeeni Mungu azindishie watu mvua. Bei ya chakula iko juu. Our bottom up speaker alisema wapatiwe 1 year. Watateremsha bei ya unga. Hii mambo inahitaji zote tukiwa pamoja, sio mtu mmoja. Na sisi tuko tayari kama wanawaipa kushikanisha inchi. Hii ndio kazi yetu. Hatutaki inchi yende kando, lakini pia tutavumilia watu waanze udikteta. Udikteta ni kitu kibaya. Inchi hii tumetoka mbali sana. Lazima kila mtu ajue anamhitaji kila mwenzake.